Yes, mtazamaji karibu tena. Mimi naitwa Captain Nyota and of course natazama Captain Nyota TV. Inakuaje? Ni muda kidogo sijasema na nyinyi hapo right now, lakini nimerudi tena. Nilikuwa kwa sisikii poa, lakini right now naendelea fresh. Anyways, kuna post ambayo ningependa kidogo tuizungumzie, ambayo ni ya producer T Hits aliweza kupost siku ya jana masaa kama 12, 13 hivi yashapita, na ni ile ambayo alikuwa ameandika kwamba ile verse inasema nitaandaa meza mbele ya adui zako ndio sasa. Wako busy kunitukana, alafu Mungu anazidi kunifungulia milango. Nabii hakubaliki kwao, but one day wataishi kunikumbuka again. Thanks jua kali for the recognition, God bless you more. Akabandika link ya ngoma yake, of course ni collab yake na jua kali. Ile ngoma iko kwenye channel ya jua kali, haiko kwake, lakini ni ngoma ambayo over the week mshikaji amekuwa akizungumzia sana, akiposti jua kali pia akiposti, yani kumaanisha kwamba kuna bondi fulani moja amazing kati yake na jua kali. Unlike wasanii wengine wanafanya collab na wasanii wengine wakubwa ambao natarajia kwamba watakuwa na support, lakini sometimes wanabana fulani, wanabana aina fulani hivi, lakini hii hapa imeonekana ni kama kuna washikaji wa karibu sana. The bond ambao wako nao washikaji wawili T Hits na jua kali ni moja amazing sana. Anyways, ngoma inaendelea kufanya poa pale kwenye ukurasa YouTube, lakini pia mitandao mingine ambao wao washaiweka. Now kwenye ile post washikaji wamekuja kadhaa pale kuandika comments za kwao, na ningependa kuzisoma. Kuna Susumila, kuna Happy C, kuna Steve Kipande, wengineo watu kibao wamekuja pale ndani comment. Happy C ameweza kusema kwamba hehe, usikii noma sana. Tiza akamjiba akamwambia kichwa mpaka kieleweke, akacheka pale. Happy C baadaye akamwambia wakinukisha sana kaka. Tiza akasema nikupambana tu kaka, ile ila wewe ni mwanangu, tuko pamoja sana. Anyways, watu walidhani pengine kama T Hits akija kwenye game like ana joke zile jokes zake, like anataka tu kuimba kushtua watu, lakini imeonekana imekuwa serious mpaka mshikaji sasa hivi anaanza kufanya makolabo na washikaji wakubwa nini na kina jua kali, na kuna zingine mshikaji najua tu kule Nairobi anaandaa. Alafu pale kwenye ile video ambayo amepost Facebook, jua kali amesikika akisema kwamba T Hits ni wa Mombasa, ni mshikaji ambaye amerelocate Nairobi, lakini ni mpambanaji flan amazing hivi. Sasa inaonekana jamaa sasa hivi ameamua kwamba producer usanii. Kuna hii comment ambayo imenifanya mimi nikuje hapa nifanye hii story, ni ya pia jua kali pale ame comment pale kusema shukrani sana, alafu blessings bro T Hits akamwambia. Asa hii ya Susumila ndo alikuwa na icheki hapa, amesema lazima tukutupie jini mwaka huu T Hits. Amecomment pale tena, alicomment hapo hapo jana baada ya kupost Susumila huyo akacomment, lakini T Hits akaja akamjibu akamwambia natafuta sana jini lakini wa hela, akacheka. So rusha moja basi, washikaji pale wakoko na comment akina Chilumo deche, na wewe utunge wimbo wa Tyreni ukisifia jini lako. Du, hii nimekuwa ni balaa kweli kweli. Hii ni post ambayo imepata reaction ya wasanii wakubwa kubwa, vitu kama hivyo. Kuna mshikaji pia amesemaje hapa, acha niangalie kwenye ma comments mengine. Nyoni washikaji pale nisomesome majina yao pale. Kuna Sami Mchizi, una hasira kweli. Steve Kipanda anasema safi sana man. Salim M Salim anasema legend huyo, au sio bana? N3MZ, yani vitu kama hivyo. By the way, T, wewe ungekuwa promoter wa muziki wa pwani since early 2000, hata kina Chosen One bado angekuwa anapiga hip hop. Huyo ni kanibali sio? Nelson Nela anasema watu bana, vitu kama hivyo. Anyways, hiyo ni update ambayo nakupatia kwamba kulikuwa na conversation fulani kati ya T Hits, Jua Kali, Susumila, Happy C na washikaji wengine ambao pia ni washikadau wa muziki. Ni update tu ambayo nimekupatia. Oya Susumila, usimrushie jini mshikaji, ameamua kwamba anakuja na usanii anaofanya ni kupiga zaidi, anaopiga mwingi kupitia usanii lakini pia producer. Anyways, bye, next update. Mimi naitwa Captain Nyota. Subscribe, hakisha kwamba vitu vinakuja ni vingi, haukosi kuvipata papa hapa kwenye Captain Nyota TV. Bye, until next update.